Leo nimepanga tuongee kuhusu nini faida ya kuwa na kompyuta na ni ipi faida ya kuwa na website wewe ukiwa kama msanii. Twende kwenye kompyuta tuangalie tuone. Fresh kwa mfano ukiingia kwenye hii website yangu ukiklik tu utaona hizi nyingine hizi matangazo ni matangazo ya biashara. Hii ni mimi, lakini hii sikuliweka mimi ile tangazo la YouTube wanatangaza work less create more. Kuna kija hapa tena unakutana na hili tangazo jingine hili, unaona. Ukija tena huku unakwenda unakutana tangazo child care. Kiteremka unakutana tena na tangazo hili. Maana matangazo ya biashara ambayo hii nitakueleza baadaye, hii sio ni tangazo la biashara lakini alihusiana na Google na hili pia. Hili ni tangazo la biashara ambalo mimi sikuliweka. Hizi ni tangazo za biashara. Unaona, sasa hizi tangazo hizi za biashara ni kwamba Google ndo anaweka. Kama unavyojua Google wao ni wafalme wa internet duniani. Google ndo kila kitu. Sasa Google ili waweze kuweka matangazo kwenye site yako ni kwamba kwanza wataka kuhakikisha kwamba hiyo site yako ni site nzuri inaeleweka. Yaani ni site ambayo iko sawa. Kwamba ni site ya jambo lolote lile lakini iko vizuri. Ni kwamba ukiklik, mtu akiklik same anakwenda. Chochote mtu ulichokiweka wewe pale mtu akiklik inampeleka kule ambapo wewe umeandika kwamba ukiklik hapa utakwenda huko. Kwa mfano tunasema hapa nikiklik hapa tayari napelekwa kule kwenye ambapo ni DistroKid hapa, ambapo ni kampuni ambayo inauza miziki yangu, ambapo hapo tena kuna iTunes, wimbo wangu unaweza kupata iTunes, unaweza kupata Spotify, unaweza kupata Amazon, unaweza kupata Apple Music, YouTube Music. Unaona, sasa ukiwa website yako haiko hivyo, kwa sababu kuna mwingine unaingia kwenye website nyingine unagonga unaona uendi, unagonga unapelekwa sehemu nyingine, unagonga inakuwa yani iko tu website ya ovyo. Ikiwa iko hivyo, wale Google hawakubali kukupa hii kitu inaitwa Google AdSense, ni kukuwekea matangazo ya biashara kwenye site yako. Unaona, sasa uki apply kwa ile, alafu baadaye wanaicheck ile site yako kama je iko reliable, kwamba iko sawa. Mtu akigonga sehemu anapelekwa, gonga popote pale, je inakwenda kila kitu kiko vizuri kabisa. Sasa ndio wanakukubalia. Wakikubalia wao sasa ndio wanapachika matangazo. Ni matangazo ya biashara kama vile redio zile unavyosikia. Oh, sasa tunaungana sisi na wadhamini wetu sijui kina nani Radio Tigo sijui vitu gani. Sasa ndio ilivyo hii. Yaani matangazo ya biashara na yote unalipwa. Ni unajiunga na kuna kitu inaitwa Google AdSense ambayo pia inahusiana na mambo ya YouTube na nini. Sasa matangazo yako haya yote haya unalipwa, na ukiwa unapopata matangazo mengi na ndio uzuri unapopata zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye site yangu, kwa mfano hii kwenye hii page moja tu hapo utaona kuna ile moja, unakuja la pili ile hapa, unakuja la tatu ili la nne, la tano. Kwenye page moja kuna matangazo matano. Wanakulipa wao, Google wanapata na wewe wanakupa. Ni kama YouTube, sawa na YouTube. Kwenye kila page unakutana na matangazo. Hii ni page yangu ndogo tu ya biography, lakini unakuta kuna tangazo hapa. Japani usije nafanyaje si. Nyingine dogo ile hapa. Hilo ile lakini umeona tu walipachiki hapa. Kwenda kwenye contact sijui kama iko pale, kwenye contact liko moja ile hapa. Ukienda kwenye discography, kwa sababu nimeweka mambo mengi sana pale, lakini hili ni tangazo lao.
Naweka tangazo hapa. Kuna mambo mengi chini wameweka tena tangazo hapa. Sasa kama utafuatilia utakutana na tangazo tu moja kwa moja. Hii hapa nayo ndio hivyo pia, nayo kuna matangazo lazima itakuwa inaingia ili hapa tangazo. Kwa hiyo mimi niki kama hivi naangalia mimi mwenyewe, wao wanajua kwamba mimi ndio naangalia hapa. Hii silipwi. Lakini mtu mwingine yote akija hapo akiangalia akikutana na tangazo hili ni kwamba mimi kuna faida napata. Sasa hii ni moja wanaita ni passive income. Ni pesa ambayo inaingia tu bila wewe mwenye kufanya kitu chochote kwa sababu tu una website. Tangazo hili hapa mliweka. Kwa hiyo wamekubaliana. Tena hawa wanaangalia ile website pia. Je, tuweke tangazo letu hapa au vipi? Wakishakubali kwamba huyu mtu ni sawa, huyu mtu ni reliable, kuna website, kuna address yake, kuna nini, kuna kila kitu. Kwa hiyo huyu tunamwamini. Kwa hiyo wanaanza kuweka matangazo yako. Hilo ni moja ya faida nyingine ya kuwa na website. Kwa hiyo ni faida ya pili. Tukija kwenye faida ya tatu, nayo pia ni kuna kitu kinaitwa affiliate market unaita, ambayo ni kama tuseme ni ushirika, unakuwa mshirika wa kampuni fulani. Huu ulipi kitu chochote, lakini wanakubali wewe ushirikiane nao utangaze biashara yao. Sasa tukija kwa mfano hii hapa, hii ni Amazon kama tunavyojua ndio supermarket kubwa duniani ya mtandaoni. Duniani ndio supermarket kubwa kuliko zote mtandaoni. Kwa hiyo hapa mimi ni mshirika wa Amazon, nimejiunga na Amazon. Unaweza ukajiunga na Amazon kwamba unakuwa unauza vitu unavyotaka, unauza unavyotaka. Kwa sababu Amazon ina kila kitu kuanzia sindano mpaka magari. Yaani wanauza kila kitu. Sasa wewe unachagua kile kitu ambacho kinaendana na website yako. Sababu kwa mfano kama una website kama hii, ukisema uweke gari hapa, sijui pikipiki nini, watu watakuona kama mtu atamaa. Kwa hiyo hapa nimechagua, naweza tena nikachagua zaidi nikaweka, lakini sikutaka kuweka mavitu mengi sana kwa sababu hata hizi zilipo zinalipa kiasi. Kwa hiyo nataka pia mtu akiingia aone zaidi mambo yangu kuliko kuona vitu vingine. Kwa mfano sasa hii hapa ukigonga hapa moja kwa moja unapelekwa Amazon. Hapa ni Amazon. Sasa hapa kuna bidhaa nyingi. Ukiingia Amazon hapa. Mimi nimetangaza kitu kingine kule Amazon, lakini kuja hapa unakutana na vitu vingi vya ajabu. Kila kitu kipo hapa. Remember today's store, sijui vitu gani, nguo, kila kitu. Tuseme unakuja hapa una search, unataka smartphone kwa mfano. Unataka smart watch, let's say. Pop, unapelekwa kwenye smart watch hapa, unachagua. Sasa wewe kule kwangu umegonga kitu kingine, lakini ukifika hapa ni kwamba hata usiponunua kile ambacho umekikuta kule kwenye website yangu, ukinunua kitu kingine hapa chochote kile, ni kwamba mimi na kipato hapa napata, na commission napata. Na wanakuwa na vitu wanaita cookie. Na ile mtu ambaye ametoka kule mkuja huku ana kuna cookie tayari anayo ile. Akija hapa sasa hivi, hata asiponunua sasa hivi, akitoka akija kirudi tena nafikiri ni mwezi mzima, siku 30 au wengine ni siku moja. Makampuni tofauti yanakuwa na cookie tofauti. Kwa hiyo hii mtu akija hapa akigonga hivi hapa
akinunua chochote, akinunua kile kile nilichomuuzia alichokikuta kule kwangu ni sawa. Akinunua kitu kingine ni sawa. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuwa unapata faida. Unarudi hapa kwenye website yangu tena hapa. Kuna hii headphone nimeweka kwa sababu headphone inahusiana na mambo ya muziki. Na hii website yangu ni ya muziki. Na hii hapa inavyosema Amazon Music. Hii ni vitu vya inahusiana pia na mambo ya muziki. Kwa hiyo ndio maana nikaona iko haja ya mimi kuweka hapa. Ukigonga hapo unapeleka Amazon, unaenda kununua hii headphone ambazo ziko nyingi tu. Unaweza kuchagua yoyote unayotaka, sio lazima ununue hii. Sasa hiyo ni faida pia, inaingiza pesa. Kwamba mtu akinunua tu hapa, na we, kwa siku moja unatakiwa uuze tu 2-3, na watu wananunua kwa sababu ni duka kubwa sana. Mtu mwingine anakuja tu pale kwako, mimi niko nataka kununua headphone, ngoja nicheki pa kigonga, amepelekwa huko. Alafu mimi sifanyi chochote kwa sababu kila kitu hapa kinashirikiwa na Amazon. Wala sina haja kusema na sasa namfungia, sio nafanyaje, nafanya nini. Hii nimempeleka tu kule. Sasa huyu kwa sababu katokea kule kwangu, ndio kusema ni mteja wangu. Nimewapa wa mteja. Sasa atakachonunua hapa ni kwamba kuna pasenti yangu. Hivyo ndio inavyokuwa. Hiyo ni faida hiyo kama ya 3 sio ya 4. Ya hizo faida hizo kadhaa, ili uweze kuelewa kwamba website inasaidia nini. Unapata mikataba, unapata affiliate program, unauza vitu Google wanakuwekea vitu vyao pale. Alafu pia na faida nyingine sasa ambayo na faida nyingine ambayo nataka kuonesha inahusiana na mambo ya ukiwa na website ni kwamba unaweza kuuza miziki yako kwenye website yako. Kwa mfano hapa mimi naomba watu wanunue hapa. Hii ni new release. Ingawa mimi mwenyewe siuzi moja kwa moja. Ningetaka ninge set up kwenye website yangu mtu akanunua hapo hapo. Lakini kwa hii nimeiset kwamba nimechukua ile ambayo kampuni yangu ina distribute, nimetoa kule, nimerudi nimekuja nimeiweka hapa nauza hapa. Sasa mtu akigonga hapa moja kwa moja anapelekwa hapa kwenye DistroKid hapa. Akifika hapa anaweza kusikiliza. Siamini macho yangu ninapokiona kijacho mbele yangu yo. Yeye. Sasa hii ni kwamba mtu anasikiza hapa, hii iko hivi. Kwa hiyo anaweza akaenda akaamua kuinunua kwenye iTunes. Kwa mfano kigonga iTunes analetwa hapa. Unaona hii ni Apple Music ambayo ndio pamoja na iTunes. Kuja hapa nakutana na zile album na miziki mingine. Kwa mfano hii ni album, hii ni album, hii ni single, hii ni single. Unaweza kununua hapa. Sasa kwa mfano ukienda ukiamua pale ukienda kuinunua kwa Amazon tuseme. Kwa mfano unagonga hapa unapelekwa Amazon. Ukinunulia Amazon mimi napata faida mara mbili. Napata kwanza faida ya kuuza hii CD wimbo wenyewe. Alafu napata faida ile ya affiliate. Kwamba umetokea kwangu kule umekwenda Amazon. Sasa umenunua kitu Amazon ambayo ni CD yangu mimi mwenyewe, ni muziki yangu mimi mwenyewe. Sasa hapo ndo kusema nalipwa mimi kuhusu mtu kununua muziki wangu, alafu nalipwa ile kwamba mtu ametokea kwangu kule, ile affiliate sasa. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambazo zinaweza kupatikana ukiwa na website yako mwenyewe. Hizi huwezi fanya ukiwa na kwenye Facebook tu peke yake au ma Instagram. Instagram kule ni sehemu ya kutangaza. Unaweza kuwatoa watu kule kuwaleta huko. Unawatoa watu kule kuwaleta huko. Faida nyingine hapa ambayo inapatikana kutokana na hii ni kwamba una hizi video zangu hizi. Kwa mfano hata ukiplay tu hii moja unaiplay bado uko kwenye site yangu lakini hapa ni kwamba una play YouTube. Hii ni YouTube. Sasa unaniongezea view ni kwamba unaangalia
akaunti yangu kwenye YouTube moja kwa moja bila kwenda kule YouTube. Una haja kwenda YouTube, lakini unaangalia au unasikiliza video yangu kupitia kwenye site yangu. Naweza kuchukua zote zile nikaziweka hapa na ukawa mimi napata faida. Hiyo ndo moja ya faida ya kuwa na website. Na uhakikishe kwamba kila utakapoiweka hivi, mtu akisema ana play vizuri, hakuna mkwara mkwara nini. Sasa hizi matangazo yao hao mashauri, mtu akiangalia hapa akiteremka hapa anaanza kuliona tangazo letu, anaweka limebadilika tangazo lingine Tokyo rental apartment. Unaona, kwa hiyo faida za website ndio kama hizo. Kuna faida nyingine za kuwa na wacha website kuwa sasa mtandaoni. Moja wapo ni kama hiyo, mtu anajua ni YouTube, lakini YouTube unatakiwa uorganize vizuri. So YouTube tu bora tu unafanya YouTube unatundika. Kuna kitu inaitwa YouTube Music. Hiyo ingawa uwezi kuwa kama huna kampuni ambayo inakusimamia, lakini unaweza kwenda na ukawa unapata faida. Kwa mfano nazungumza nini, utaangalia hapa. Hii ni angalia YouTube, hii YouTube Music inaitwa. Kuna maartist wote wa dunia hapa. Huyu ni Prince. Huyu ni Bob Dylan. Hakuna asiyemjua. Kuna maartist wa ajabu. Huyu ni mmoja maarufu sana hapa Japani. Matsuya Seiko. Kuna huyu hapa Drake. Beyonce. Hii ni YouTube Music. Sio YouTube ya kawaida. Bob Marley huyo hapa, James Brown huyo hapa. Unaona kila artist mkali yupo hapa. Yesu nduri nafikiri huyo hapa. Sasa na mimi pia nipo hapa. Na kuwepo tu sio tatizo. Nani amekuweka? Unaweza mtu mwingine akawa mjanja akachukua wimbo wako akaingiza hapa. Sasa ina maana unaibiwa, kwa sababu hii inalipa zaidi kuliko ile. Watu wanaangalia hizi ni watu wanao subscribe, yani kusubscribe kwa sio kusubscribe kwa huyu tu peke yake, ana subscribe kwa hii YouTube Music, kwamba anaweza pata muziki wa aina yote ile. Na kwa maana hiyo ni kwamba ina watu wengi ambao watu wa kueleweka wa maana kabisa, ambao wao wanataka muziki. Unaona? Sasa ukiingia hapa ni kwamba umechanganyikana na wale, kama vile unasema kwenye mamba wengi na kenge yumo. Kwa hiyo na wewe kenge unakuwa umeingia, umejichanganya na wale. Watu huko tu kwenye genre moja tu hivi nini, lakini uko pale. Ukienda hapa juu ukisearch, kwa mfano ukisearch hapa, nishaandika jina langu kwa mfano, ukisearch Fresh Jumbe, unakuta nipo pale. Na ukigonga umetengenezwa website yako nzuri tu ya wewe na nyimbo zako pale na nini. Sasa wimbo, kama mtu anaweza kukumbuka huu wimbo nimeweka tu juzi hapa, lakini tayari nadhani watakuwa wameshaweka matangazo ya biashara hapa. Ngoje. Ona, hii tangazo la biashara kabla mziki hujaanza ni kwamba unastahili pata malipo, na imewekwa tu juzi. Sasa hii unaweza kuhesabu ma views, hiyo umepata view ngapi na nini. Mbona na Fresh Jumbe mkubwa zidi kwa kutisha alipo huo sije maka ya kuzuna sana kwa kwenye nani yake. Baka
huku hao watu waliojiandikisha huku wana quality. Na kama ule mziki wewe ndio umeuingiza pale, kama umeacha umeingizwa na mtu mwingine, sasa hapo kuna tatizo. Kwa mfano kama mimi hapa, hii inaingizwa na kampuni ile ambayo kampuni yangu ambayo ina distribute muziki yangu. Na tumeshakubaliana wanachukua ngapi, wanachukua percent ngapi, mimi na back ngapi. Kwa hiyo hii pia ni kitu moja muhimu. Hapa pengine unaweza katika hii YouTube hii unaweza ukasearch kwa kukutana na wengine, lakini kwa kuta pia pengine sio yeye aloweka. Labda ni mtu mwingine. Lakini zangu kija unakuta ni jina ni langu. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya faida ambazo unaweza kupata kwenye internet. Ndio maana nimesema tuingie kwenye internet kwa nguvu. Na kuingia kwenye internet kwa nguvu, tuingie kwa mipangilio. Naingia hapa nataka kufanya nini? Naingia hapa nataka kufanya nini? Naingia hapa nataka, sio kuingia tu na kutuma tu bla bla bla. Inakuwa ni kama unapoteza muda. Sasa hii YouTube Music kwa bahati mbaya ni kwamba bado kule Afrika haijaanza kazi, lakini ni kwamba kama una kampuni fulani ambayo inakusimamia iko nje, zile sehemu ambazo zinayo ya mambo unaweza kufaidika nayo. Kwa mfano tukiangalia kwenye ramani hapa ni kwamba hizi zenye rangi nyekundu hizi zote hizi ndio hizo ambazo YouTube Music inafanya. Sasa ukiangalia kwenye bara letu la Afrika ni kwamba ni Egypt, labda nafikiri Nigeria na Afrika Kusini peke yake. Sisi wote huku bado sana. Bado hatumo Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, wapi? Zote hazimo. Kwa hiyo lakini nafikiri inakwenda taratibu na itafika. Sasa hii ndio ile YouTube yetu ya kawaida. Sasa ngia ukapata views zako. Sasa uzuri wa siku hizi ni kwamba hata una haja kuari. Huku unaingiza na huku unaingiza. Huku kipata na huku unapata. Next time, next video, nafikiri nimeshaongea sana hapa na sitaki kuwachosha watu. Lakini next time nataka kuongea kwamba unaweza kuingizaje nyimbo zako, au unaweza kupataje kampuni ya ku distribute nyimbo zako duniani kwenye ma internet, kwenye yani unalipa kidogo, lakini sio ghali vile, sio kitu cha kushindwa, na ni worth kuinvest. Ni vizuri kuinvest kwenye hiyo, ili kama unataka kuona faida ya muziki. Kama unataka kupiga tu, piga tu na bwana tembelea kwenye YouTube yangu, alafu usisahau kusubscribe, usisahau kunani. Hiyo ni kama unajisumbua. Ingia, kuna watu ambao wanajua namna ya kupromote. Fanya kwanza muziki mzuri, ule ambao wewe unaamini ni mzuri. Alafu ukisha fanya muziki mzuri ule, ingiza kwanza, tengeza video taratibu tu. Mimi sasa hivi kwa sababu hii mambo ya corona hivi, nafasi ya kufanya video nzuri ngumu kidogo, kwa sababu tumekataliwa kusanyika. Haturuhusiwi kusanyika ovyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kutengeza video ambayo ni nzuri lazima uwe na watu. Sasa kwa sasa hivi tunasubiri kidogo mpaka watu watakapoanza kuruhusiwa kukusanyika. Kwa hiyo tuingie mtandaoni, tutengeze nyimbo nzuri na video nzuri, tuingie mtandaoni kwa nguvu zenyewe, ni kwa nguvu na akili. Kwamba usiingie tu mtandaoni, unaingia Facebook, unaenda piga selfie pale, unaiweka. Unaweka gitara lako pale, unaweka, inakuwa haina faida. Tuingie mtandaoni kwa nguvu, tuanze kazi. Next time tutakuja, nitaeleza unaweza kufanya vipi kama wale ambao tayari wana nyimbo zao nzuri, wanahakisha nyimbo zao ni nzuri, zimerekodiwa vizuri, watafanyaje waziingize? Kwa sababu zikiwa zimerekodiwa vibaya hazikubaliwi, haziingii kule. Makampuni mengi hataki nyimbo ambazo sound vizuri, zinaharibu jina lao. Kwa hiyo unarekodi vizuri nyimbo, ikiwa zimerekodiwa vizuri, basi unaweza pata nafasi wa ukikubaliana nao tu, basi zinakuwa kila sehemu, zinatumwa kwenye Amazon, kwenye iTunes, kwenye Google Music, kwenye YouTube Play Music, kwenye kwa mfano, yani nyingi sana. Kwa mfano ukiangalia nyimbo zangu,
Ngoja kidogo. Ziko sehemu nyingi sana. Ziko sehemu nyingi, kwa mfano hizi hapa. Ukiangalia hii zimeduce hii hapa hii magharibi tulivu. Moja. Angalia. Hapa iko Amazon. Hapa iko sijui angani, sijui. Hii hapa ni Apple Music. Hapa MediaNet. Unakuja hapa unakuta Deezer, unakuja Instagram and Facebook, pia kule nako pia kuna mambo ya mauzo kule. Kuna Google Play ambayo ina ile ndio ile imechanganya na ile YouTube ile, kuna ambayo nchi nyingi za Kiafrika bado hazijaingia. Kuna hii hapa iHeart Radio. Nao pia wanauza. Kuna Claro Music. Kuna hii iTunes. Kuna KK Box, I don't know, any vitu vingi sana, zote hizi Pandora, si nini, Spotify. Ukienda kwenye Spotify utakutana na muziki wangu kule. Sasa hizi zote hizi ziko hapa, na hizi ndo major ambazo wanauza muziki hii, unaona. Sasa ni kwamba unataka muziki wako uwe pale, kila mtu anataka muziki wake uwe pale. Ni kwamba hii ni dunia nzima, sio Tanzania, Kenya, Uganda peke yake na nini. Hii ni dunia nzima. Sasa kama wewe ufanye vizuri labda Kenya, lakini unaweza shtukia ukafanya vizuri Brazil, unaweza kufanya vizuri Marekani, unaweza kufanya vizuri Australia, wimbo wako mmoja inakulipa. Kwa hiyo hata mimi msingine nikiangalia ile mauzo, naangalia naona kwamba imenunuliwa zaidi Brazil, imenunuliwa zaidi labda Australia, hii imenunuliwa zaidi Marekani labda. Wapo watu ambao wanapenda muziki aina hiyo. Kwa hiyo usikate tamaa, ni kuingia na kujaribu. Usipojaribu sasa hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo. Asante kwa kuniangalia. Tuonane next time. Itakuwa ni sijui ni wiki ijayo kingine, lakini nitatengeza utafanyaje ili uweze kuingiza muziki yako kwenye internet. Asanteni na kwaherini. Fresh, tunde mkubwa, zili.